katika huu mzigo. Chupi ambazo zimevaliwa ni tatu tu. Zilizobaki zote ni mpya na tena zimenunuliwa dukani. Acha upimbi wako wewe. Mimi na fight kukuletea mzigo afu unaniletea madharau. Wewe chenjeu nini, acha kunichanganya bwana, umesikia? Mimi na fight mchana usiku kwa sababu yako wewe kukuletea mzigo uliokamilika afu unaniletea. Wewe wewe unaniweza, unanichukulia unaniweza? Wewe mama Amina nini wewe? Supite hapo. Aba sasa tapite. Mbona geti malibada hivi? Eh? Vipi tena, mbona kama kilema umekoje? Nisikilize. Leo si cheki cheki. Na naweka ndugu wetu pembeni, mimi na wewe. Na swali moja ambalo nataka kukuuliza. Zile chupi 97 ulizozileta ulizitoa wapi? Nataka jibu. A, ulizitoa hosteli za wanafunzi kama ulivyosema. B, ulizinunua dukani. B, nilinunua dukani. Unasemaje? Uwe shangingi nini? Misi nisha kupangiria mazingira kwamba tunahitaji nguo za design gani? Afu na oya we, oya we, unachukulia poa au sio? Unachukulia unaniweza? Oya wazungu wale pale wamenivunja mgongo. Eh? Wangenipigia bastola ingekuwaje? Alafu sikia mwanangu, umesikia? Usinichukulie poa shangingi, umenelewa? Mi jeshi ujue. Nakuja nikuvunje. Shamba. Wewe bado unanipiga mimi? Apo bado ukitaka tena na kuongeza kudada deki. Piga mimi wewe. Unanipiga mimi. Na kupiga yani ukitaka. Oya, oya. Oya, oya. Ah, kudada deki. Osu, unanitoa damu. Ujui kama komando. Sasa nitakunyesha. Njoo. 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 Piga kichwa. Toa damu. Njoo kama na wewe. Anza wewe. Anza wewe. Rusha. Wewe sio mdogo. Anza. Wewe mkubwa, anza. Uchi. Ah. Snake Mark Shadow. Nakupiga hii. Unaniogopa? Nenda kulala. Unaniogopa? Bila dea kimi muuni wewe.
Ah! Wewe binti. Nilijua tu ulikuwa unaongea ongea unalopoka siku hiyo. Kumbe ulikuwa serious kunifuatilia. Sasa umeamua kunifuata paka nyumbani kwangu. Nataka nikwambie kitu. Unacheza na mtu hatari sana. Kuanzia leo macho yangu yatakuwa kikuangalia wewe. Fanya uondoke. Unatoka damu puani. Hata wewe unatoka damu puani pia. Sasa siku nyingine usinichokozage, nitakuja nikuumize. Kwani umekuja umeangukia jiwe au? Wewe safari umenisukuma nikaanguka kwenye jiwe pa, nikatoka nundu ndu. Ha? Kuambia hapo usichokoze watu wenye nguvu hautaki. Sogea hapa kufanyia utabibu masuala ya udaktari. Daktari wa sura. Njoo. Popota. Kuambia usichokoze watu wanaofanya mazoezi kila wakati hamtaki. Mimi sinavuta sana bange ndio maana pumzi ndogo. Sogeza sura. Nashukuru sana mpenzi wangu nyumba kwa kunisaidia kulipa kisasi. Ninachotaka mimi, yani ukifika pale umpige ngumi moja tu, dunia yote aione chungu. Wewe kigagosi? Kigagosi? Sinaongea na wewe unajitawa ujisikia? Mpenzi wangu ilumba. Kikarago chenye hiki hapa nilichokuwa nakwambia siku zote. Asojitambua mwizi huyu wa fadhila. Kwa hiyo wewe leo umetuona tunakuja kwako na mwamba unajifaa kupakimbia kwako eh? Mpenzi wangu ilumba. Mbwa tulokuwa tunamtafuta huyu hapa. Shambulia. Ilumba. Ilumba. Aha. Rudi hapa. Kimbia nini? Wewe si uko unaongea kama kasuku eh? Bana. Halo? Nani? Ii! Shangazi, shikamo. Nipo nyumbani. Nije hapo ndani? Dakika 10. Sawa shangazi, nakuja. Nakuja sasa hivi. Mbona unaniacha na mabandeji? Nakuja. We! Thank you.
Shangazi, shikamoo. Kulikoni? Mbona majasho namna? Nilikuwa sina ile ya boda boda. Nikaamua nije kuambio kwa miguu. Hah? Eh. Tuingie ndani tukazungumze shangazi. Wangu kafanyia nini ndani? Hi? Hivi nikuulize, una muda gani hujaongea na Evelyn? Ah, mimi na Evelyn hatujaongea kama wiki hivi kwa sababu aliniambia kwamba simu yake inasumbua mic, kwa hiyo atakuwa hapatikani. Sasa wewe kama mwanaume ulijiongeza na nini? Nilijiongeza shangazi, mimi nilikuwa nakuja hapa na nafanya doria zangu naangalia kama yupo au hayupo. Sikiliza nikwambie kijana. Mimi nikupe tu ukweli. Evelyn kashaolewa. Na wanaume wenye hela. Sasa wewe wa kupambana, nenda kapambane, uwasubirie wale ambao wanataka mwanaume mwenye kupambana. Unaelewa? Ndio, nimeona tu nikwambie ukweli. Kulikuwa unavyokuja unazunguka humu, mara unainama unafanyaje, usije ukapigwa mshale bure wa mgongo. Nikaona nikwambie ukweli. Eh. Lakini ya kunaambia kuhusu. Hasa kwambie wewe kazi gani? Eh? Wakati umejibweteka kama kiwete. Unaweza ukaenda kijana kwa sababu mimi nataka kuondoka zangu kwenda kwenye vikundi. Maana na wewe sikuamini, amini ulivyokaa kaa na nivi. Usije ukaona na kuweka ufunguo bure ukachukua vipesa vyangu vya posa, nilivyopewa vya mwanangu. Huh? Ah, unaweza kaondoka. Unajua mwanzoni nilikubali kuifanya kazi yako ili nipate pesa. Pesa ya kumuoa ambaye nampenda. Lakini kwa sasa hayupo tena. Wamemchukua. Na, see. Pole sana ndugu yangu. Kwa unamaanisha kwamba wamemchukua kwamba yani ameolewa au na ninafikia, si ndio? Ah, hamna, mimi nilikuwa nauliza tu, nilikuwa nataka kujua. Mimi pesa natafuta. Lakini sio kwa hizi njia zako ambazo nazitaka. Tutafuta kwa njia ambazo ni za halali. Namaanisha kwamba nimejitoa kwenye hii biashara kwa kutafuta nguo za nani ambazo zimetumika. Sasa brother, unajitoaje? Unajua maisha ya hapa bila kuwa na pesa huwezi kufanya jambo lolote. Unaona? Alafu unaweza ukashangaa ukiwa na pesa ndio unaweza kufanya jambo lolote, lakini kama huna huwezi kufanya jambo lolote. Na tuwavumilie tu hao wazungu. Brother, watatulipa vizuri, tutakuwa mabosi. Naomba unitie mpumbavu mwenzio. Unataka nini bwana? Maana hujanielewa. Nitie mpumbavu mwenzio ndani na kikao na nyinyi leo. Kikao na sisi. Na maana mimi nini? Sitaki maswali. Huyu mwenzio nimezungumza naye toka jana. Na ndio maana leo nimeamua kuja. Niongee na nyinyi wote wawili. Kazi niyo hapa ni kunitafutia nguo za ndani ambazo zimetumika. Cha ajabu huyu mwenzio ananiletea chupi 100 ambazo katika hiyo 100 zilizotumika ni 3 tu. Zilizobaki zote 97 ni mpya na tena zimenunuliwa dukani. Ina maana mko mjelewa nilichokiagiza. Sasa nisikilizeni. Tena mnisikize kwa makini. Mchague kuniletea nguo za ndani ambazo zimetumika au kufa. Na mtambue ili sio ombi bali ni amri. Brother. Hmm? Huyo ndo wazungu ambao uko unazungumzia? Thank you.
Uwe wapo we? Uwe wapo mkongo we? Haa? Kwa umenitumia ili mtimize maswala na kichawi, sindio? Unajua nini kamkubwa? Tangia jana umenunia kabisa. Utaki hata kuniongelesha. Unajua sisi tushajiingiza kwenye matatizo unajua. Alafu kitu kingine, kwa nini tusimtafutie tu mazaga yake tukaachana naye? Unasema tushajiingiza kwenye matatizo. Tushajiingiza kwenye matatizo au umeniingiza kwenye matatizo? Kwa sababu wewe ulinidanganya. Ukanambia kwamba sijui ni wazungu wamekutuma hiyo kitu. Kumbe tu ni mpumbavu yule mchawi kipara yule. Sijui hata kwa nini mimi nimekuwa mpumbavu kiasi hicho. Iko mtia. Sasa nisikize kwa makini. Mimi nafikiri sitoshi kwenye hii biashara kwa sababu ya laana kuzitafuta hizo. Sitoshiriki kabisa. Na badala yake mimi naokoka. Jesus. Hello? Hey, shoga yangu kwa hapi? Unajua nazingua, eh? Sinime kutumia meseji kama ndakuja kwa kwa ujaziona. Sawa, hapo lipo mevangu ya ndani? Ehe, hapo sasa umecheza. Yani kama pele, mana mimonye pa nilipo sijavaa. Matuwa narao sidiyo. Hebu toka hapa. Eh? Toka! Ndiyo shoga yangu inabidi usivae. Maana kama tu tukivamiwa tunachukuliwa vitu vyetu vya ndani, nguo za ndani zinachukuliwa. Sasa unavaa nini? Alafu uweze jua ndugu yangu. Inaweza kama tunaenda kurogwa huko tunafanyia mambo ya ajabu ajabu, vitu vyetu vije vikae vibaya bure, vitu havina ladha mimi nataka. Eh, huh? Shoga yangu usivae. Mimi mwenyewe sijavaa. Yaani wewe moja kwa moja ni ushirikina. Ho, ndiyo. Uvaa nini sasa? Wewe shauri yako. Jichanganye siku moja danganya na mtu uvae yaje kukuta. Poa bwana.
Wewe tena. Na washangeni nyinyi, sasa saa 5 bado hamjatoka. Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Si hatujatoka. Ila ni kwamba sijatoka. Na ni kwa sababu nimekataa. Labda nikwambie jambo moja. Mimi ni mtu ambaye najielewa. Na sio kama huyo mpumbavu buda ambaye unaweza kumuendesha kama gari bofu. Mimi sipo hivyo. Mimi ni mtu mzima. Nina uwezo wa kusimamia kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho sio sahihi kwangu. Kwa hiyo usifikiri kwamba nakuogopa. Au usifikiri kwamba naweza ukaniburuza kwa namna yote kafanya upumbavu wako na unaotaka. Siwezi. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ipo nguvu ambayo inaweza kudhibiti uchawi wako. Na hiyo si nyingine bali ni nguvu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alfa na Omega. Mwanzo mwisho, hana mipaka. Anaweza kukudhibiti wewe. Mungu wangu hawezi kuniacha. Jehova hawezi kunitupa. Nitahakikisha napambana na wewe. Maana kwake wachawi vikaragosi vinyamkera hawana nafasi. Maana yeye ndio alishadai Adonai na Elohim. Mungu aliye karibu na watu. Mungu aliye karibu na watu. Tulia mchamba wewe. Mimi sitaki simu, sitaki chochote kutoka kwako. Unajua? Sitaki mazingira yoyote. Stefa. Nene. Stefa. Unajua nini? Stefa. Tulia, relax au sio? Relax. Mimi sichekeshi hapa. 45 kikosi. Yaani mrembo kama wewe umependeza hivyo nini unashindwa kuvaa nguo ya ndani kweli? Sasa unataka sisi tule wapi? Tembea mshamba, toka. Umenihitaje wewe? Umenihitaje? Kwa hiyo unaongea Kiingereza unafikiri mimi siwezi? Unakuuliza unafikiri mimi siwezi kuongea Kiingereza? Hivi unajikuta nani wewe? Why between our house you pass around? I hate you. Aha. Kipo Kiingereza hapa. Sokuwa nafikiri mimi sijui. Na kama unajiamini sasa nikukute hapa. Nakuja kukudhibiti. Njoo haraka sana wewe mpumbavu. Njoo. Sasa unafanya nini hapo njoo huku? Naogopa hii takataka hiki pala hiki unakiogopa? Njoo huku. Nakwambia njoo huku, mimi huda yake ninayo. Huyu anakufundisha nini huyu? Mida yake ninayo. Na dawa yake ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Alfa na Omega. Mwanzo mwisho ambaye huwa hana mipaka. Na naweza kumdhibiti huyu. Kwa hiyo njoo tuombe. Lakini mimi Muislamu. Buda. Bwana anasema wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo njoo hapa tu tuombe ili tuweze kumdhibiti huyo. Unaogopa huyo?
Fumba macho tumteketeze. Umeisha. Mtoto mdogo. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Jehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tazama sasa vijana wako tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Maana Bwana ulisema kila wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Baba onekana katikati yetu sasa. Shusha jeshi la malaika wako waweze kutulinda, waweze kutuepusha na mwovu ibilisi shetani. Tazama shetani yuko mbele yetu Baba, na wewe ulisema kabisa nguvu za giza hazina mamlaka juu yako Baba. Nguvu za giza hazina mamlaka juu yako Baba. Wachawi hawana mamlaka juu yako Baba. Vikaragosi havina mamlaka juu yako Baba. Kipara anatuhangaisha Baba. Kipara anatutesa Baba. Kipara anatutuma mambo ya ajabu Baba. Tunaomba utuokoe Mungu Baba Jehova. Tunaomba utuokoe Mungu Baba Jehova. Shusha moto wako. Shusha jeshi lako la malaika liweze mwangamiza. Fire! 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 Ni vipi? Nini? Sijui ni nini? Wapi? Dora. Sijui upige dua. Ha? Tumemwonyeshe. Kwa kwa dua rafiki. Nashika uzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hapa. Nini? Fimbo. Ya kwamba mimi vita yangu hakuna mtu yoyote anaweza kuicheza. Sasa nisikilizeni. Kauli yangu ni ile ile. Haitobadilika. Mchague kufa au kuniletea nguo za ndani zilizovaliwa. Kama kawaida. Hii ni amri na sio ombi. Jaribu ni kucheza tena. Pumbavu. Shani, mwana sikuelewe, umenizungusha nyumba yako nzima. Kwani kuna nini? Mkuu, kama unavyoiona, hii ni nyumba yetu ya urithi. Ni nyumba ambayo naipenda sana. Na ndio maana niliamua kumua mdogo wangu ili niwe mmiliki pekee wa hii nyumba. Nataka nikupe hii nyumba. Na wewe, kuna kitu nataka unipe. Kitu gani iko Shani? Unataka kubadilishana nyumba yenu ya urithi na uchawi? Ndiyo mkuu. Naipenda sana hii nyumba. Lakini naupenda zaidi uchawi. Ni bora nikapange. Lakini niwe mchawi mkuu.
Unanishangaza sana Shani. Sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Lakini sawa, kama umeamua nakupa hii ilizi. Na unakuwa mchawi tishio sana. Kuliko hata baba yangu. Ngoja kwanza. Ina maana hujamwambia? Nimemwambia mkuu. Mkuu. Baba yako anakuita. Nakuja. Vipi? Mbona nishangaa sana? Unajua kuniona? Mwenzako yuko wapi? Ametoka. Ameenda kutafuta nguo. Na wewe mbona uko hapa? Au ndio umeamua kuokoka ili upambane na mimi? Mimi sijaokoka ila sitaki nitumie nguvu kwenye kukusanya hizi nguo za ndani. Ila nina plan yangu. Nifuate. Eh? Nifuate. Kipesile, mbona sikuelewi? Kwa uwezo ulionao, sidhani kama ungeweza kuzama kwenye maji mafupi kama haya. Yaani kwa nguvu ulizonazo, sidhani kama ungeweza kuzama kwenye maji mafupi kama haya. Uko sawa sawa kweli? Niko sawa. Maana nimeuliza hivyo kwa sababu tangu asubuhi na kuangalia, yaani ni mwepesi mwepesi, ueleweki ni mwepesi mwepesi, huna nguvu, yani hujai vizuri. Ha? Sawa, kama uko sawa, sawa.
na kusikiliza. Nielezee hiyo plani yako uliokuwa unasema. Mi plani yangu ni kwamba unajua nimekaa nikafanya upelelezi wangu, yani nikaskoti hapa mtaani. Baada ya matukio ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa watu wawili watatu ya kuwanyang'anya nguo za ndani, wanawake wote sasa hivi wameacha kuvaa. Kwa hiyo lakini pia nikakaa nikawaza, nikaona hamna haja ya kutumia nguvu kuwanyang'anya hizo nguo za ndani na kuzichukua. Endelea na kusikiliza. Kutokana na tukio ambalo limetokea jana, nikagundua kwamba nina kipaji kikubwa cha kuigiza kama mchungaji. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ipo nguvu ambayo inaweza kudhibiti uchawi wako. Na hiyo si nyingine bali ni nguvu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alfa na Omega. Mwanzo mwisho, hana mipaka. Anaweza kukudhibiti wewe. Mungu wangu hawezi kuniacha. Jehova hawezi kunitupa. Nitahakikisha napambana na wewe. Maana kwake wachawi vikaragosi vinyamkera hawana nafasi. Maana yeye ndio alishadai Adonai na Elohim. Mungu aliye karibu na watu. Mungu aliye karibu na watu. Sasa nikakaa nikafikiria. Nikaona kwa nini nisitumie kipaji changu kupata hizo nguo za ndani? Kwa mfano, naweza katoka hapa nikaenda kwenye nyumba fulani, nikajifanya ni mtumishi wa Mungu. Watanikaribisha, nitaingia ndani. Nitakapoingia ndani nitataka niwaombee. Katika kuombea huwa naona wao wanafumba macho. Watakapofumba macho, mimi nitatoka pale, nitaenda hadi chumbani kwao. Nitachukua nguo za ndani na kuondoka nazo. Kwa hiyo ndio ilikuwa plani yangu, ndio maana leo nikaamka nimevaa walau nionekane kama mchungaji, lakini pia nina Biblia yangu hapa. Nikasema nifanye hiyo kazi yako. Biblia? Mbona umeshika kitabu cha Qur'ani? Kama ni Qur'ani, ngoja nifuate Biblia. Eneo hili kuna mtu amezikwa. Eneo hili kuna kaburi. Na sidhani kama anastahili kuwa hapa. Kipesile, fukua hapa. Sawa baba. Kipesile, unaenda wapi? Naenda kufuata Chepe. Ndio kufuata Chepe. Hivi umesahau utaratibu wote? Hapa inabidi ufukulie kwa kutumia ilizi. Kipesile, umeuza ilizi tunu pekee ya ukoo wetu uliobaki. Unaenda wapi? Hebu nibebe huko. Em, toka huko. Kwanza mwizi mkubwa. Kwanza hata sikuogopi sasa hivi. Thank you.
Dada. Wewe ni Muislamu? Ndiyo, kwani vipi? Da. Ah, baadaye. Inshallah. Kwani kuna nini? Hata sijui tunafanyeni. Babangu akasika sana. Anataka hiyo elizi. Sasa itakuwaje? Na ikiwa tushaandikisha na kiserikali kwamba ile nyumba ni ya kwako na hiyo elizi ni ya kwangu. Nipe hiyo elizi. Kuna kitu inabidi nifanyie ili mtu yeyote asiweze kuchukua mikononi mwako kamwe, isipokuwa siku moja tu. Siku moja? Ipi hiyo? Hayupo, aliondoka bwana. Eh, si unajua yule naye bwana. Eh. Nambi. Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nazisikia hizo. Eh? Ah, tokea nimehamia huku yani nasikia ndo habari iliyotambaa hiyo. Eh, mimi mwenyewe hapa sijafanya. Kwa hivi hivi napigiwa hiyo. Karibu sana Shani. Ongea haraka haraka maana kuna sehemu naenda. Ninawahi, sina muda wa kupoteza. Shani, unasubutuje kunijibu mimi hivyo? Kosa langu ni kusogeza karibu yangu na kukufanya wewe karibu na mwanangu? Ah, sawa. Nahitaji ridhi yangu. Urithi pekee wa ukoo wangu kabla sijakasirika. Ridhi yako. Usichokijua ilizi kwa mikononi mwangu. Kwa kifupi, iko kwenye umiliki wangu kwa sasa. Shani, mimi sitambui kuhusiana na mauziano yenu hayo. Ninachokitambua ile ilizi ni ya kwangu. Na yule mtoto, mimi ndo nilimpatia. Kwa hiyo basi, nipatie ilizi yangu kabla sijakasirika. Unahitaji ilizi. Haina shida. Shika. Hata nikivaa gauni sivai. Samani, tuweze tukazungumza kidogo? Nitakupigia. Nambi. Ah, una muda naweza nikakutongoza tu haraka haraka. Mtongoze? Fanya haraka haraka maana si unaona hali ya hewa mvua. Eh, kweli. Ah. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kuniwezesha kukutana na wewe. Lakini pili nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na Aha. Ya unajua mda ote mimi nimesimama hapa, lakini hata sijajua kichokuwa kimekuleta huku ni kitu gani. Au unavuta bangi wewe? Oye, kwa mkubwa mno ala nini. Yani hapa mimi nafikiria mazingira nini ujue? Mazingira kutafuta wa mazaga yule bi mkubwa, si unajua? Ndo uvue nguo na ujifiche huku polini? Stress ba mdogo, stress mawazo. Oye, sikia sasa. Unajua wewe kwa
kwa hiyo njia yako unayoitumia hiyo ya kuwakaba watu sio na nini uweze kupata chochote. Kwa sababu hata watu wenyewe wametushtukia kiasi kwamba wameacha kuvaa hizo zenyewe nguo za ndani. Kwa hiyo mimi bwana, mimi nina plani yangu. Na yule nani yule mwanamke wako yule kipara alikuja pale nyumbani asubuhi. Nikamweka chini kwanza, nikamkalisha chini. Nikampa plani yangu kwamba ni A B C D. Oya, kanipigia saluti, kanikubali. Ndio maana nakwambia uwai kwa sababu wako hapa wanakusubiria tangia asubuhi. Njoo bwana, nataka kukulipa hela yako. Sawa. Haraka basi, dakika moja. Dada? Dada? Amesema anakuja sasa hivi. Nani? Mnaye mtafuta. Karibuni. Niwasaidie nini? Shalom, shalom. Ha? Sisi ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la hapo juu. Na wiki hii tunazunguka kila nyumba usiku na mchana kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu. Yaani maombi na maombezi. Na wewe pia ni mchungaji? Alikuwaga mchungaji. Sasa hivi amestaafu. Kwa hiyo sasa hivi ni mlinzi wangu. Bodyguard. Sasa nyinyi ni wachungaji gani mnaitembea bila hata Biblia? Unajua kwa mfano mimi nimekuwa katika tasnia hii ya uchungaji kwa karibia miaka 10. Kwa hiyo kama unavyojua mda wote huo nimekuwa nikisoma Biblia hadi ikafikia wakati ikakaa kichwani. Kwa baada ya kukaa kichwani nikaona hamna haja tena kutembea na Biblia kwa sababu kila kitu kiko kichwani. Mfano Yohana 9 mstari wa 4 inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka. Madam ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kuifanya kazi. Lakini hiyo inaendelea Yohana 9 mstari wa 5 inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Hallelujah. Amen. Mmekosea. Mmekosea. Yohana 9:5 inasema, muda niliopo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na sio hivyo ulivyosema. Asante, asante, asante. Haya, karibuni ndani. Leo ni wiki moja baada ya kifo chako. Nimeamua kukurudisha duniani kwa sababu hauna hatia. Uliuawa na kuzikwa kikatili kwa hila za binadamu. Hivyo basi, nakupa uhai, nguvu na mwili usiotambulika ili uweze kurudisha kilichochukuliwa kutoka kwako.
nafikiri tusipoteze muda mrefu kwa sababu tufanye kile ambacho kimetuleta hapa. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni ibada ya maombi na maombezi na tunapita kila nyumba. Labda kama utojali una mtoto? Sina, kwa nini? Basi mimi na imani maombi haya yatakuwa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Jehova aweze kujalia uzao. Na vizazi vyako. Na vizazi vyako. Okay, poa, tuendelee na maombi. Basi naomba tufumbe macho na ili maombi ya uweze kufanya kazi inabidi unapofumba basi unaondoa akili yako hapo unaipeleka moja kwa moja mbinguni. Yaani sio tunaomba afu wewe unasikiliza vya huko ndani, nafikiri maombi hayatakuwa vizuri. Ni kweli. Haya basi naomba tufumbe macho. Tufumbe macho. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba Jehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tazama tumekusanyika hapa jioni ya leo Jehova. Tazama tumekusanyika hapa jioni ya leo Jehova. Tazama tumeingia katika nyumba ya mja wako Mungu Baba na ametupokea. Ametupokea Mungu wangu. Ametupokea Jehova. Maana Baba wewe ulisema kila wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Na mimi nitakuwa katikati yao Jehova. Tazama sasa tumekusanyika nyumbani hapa. Na kama unavyoona Baba, mja wako hana mtoto. Amen. Mja wako hana uzazi. Mja wako hajajaliwa kupata mtoto. Tunaomba ibada hii jioni ya leo Jehova, tunaomba ibada hii usiku wa leo Jehova iwe ya kumjalia aweze kuwa na mtoto. Maana Baba ulisema, wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Mtazame binti yako Baba. Hallelujah. Mtazame binti yako Baba. Mtazame binti yako Baba. Ametukaribisha ndani mwake. Karuhusu tukanyage vigae vyake Baba. Karuhusu tukanyage vigae vyake Jehova. Mbariki Baba. Amen. Bariki uzao wake. Bariki kila kitu chake. Bariki kila kitu chake Jehova. Bariki sofa zake, bariki friji yake, bariki TV yake, bariki meza yake, bariki kila atakapokanyaga Baba. Bariki kila atakapogusa Baba. Bariki kila kitu kilicho chake Baba. Amesema hana mtoto. Mpe watoto Baba. Mpe watoto Baba. Watoto wake wawe marais, watoto wake wawe wabunge, watoto wake wawe mawaziri. Mbariki binti huyo Jehova. Mbariki binti huyo Mungu wangu. Mbariki kijana huyu ambaye jioni ya leo Jehova kakubali tukanyage ndani kwake, kakubali tukanyage sebreni mwake, watoto wake wawe katika hali nzuri hapa ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jehova. Asifiwe Baba. Asifiwe Mungu. Asifiwe Jehova aliye juu. Asifiwe baki. Baki. Asifiwe yeye aliye juu. Baki. Baki. Asifiwe yeye aliye juu. Wewe unaenda wapi? Vipi hapa? Tulikuwa watatu. Mbona mwenzako kakimbia? Kama nilivyosema, yule ni mlinzi. Kwa hiyo labda atakuwa ametoka nje kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Tangu mmeingia humu ndani, nilikuwa sina imani kabisa na nyie. Na nilijua kabisa kuna kilichowaleta. Sasa basi, mpigie simu mwenzio. Mwambie arudishe vitu alivyovichukua humu ndani. Mpigie mwambie arudishe vitu alivyovichukua humu ndani. Kabla sijapandisha mashetani yangu ya Kikuyu. La mbapa ndupananda mkana aku. Umenielewa? Haujanielewa? Fanya haraka.
nikupigie simu. Velo. Wewe ni nani? Mimi ni mama yako. Mama angu? Hapana, haiwezekani. Hii ni wiki baada ya kifo cha mama angu. Na pia mama angu ana sura kama ya kwako. Vipi? Nimpigie simu mwenzako paka saizi? Au nataka nitumie buti langu? Dada, mimi nafikiri ukitumia buti lako utakuwa unanionea. Kwa sababu nampigia simu apokei. Lakini pia sidhani kama akachukua kitu chochote tu ndani. Vero, mimi ni mama yako. Nimekuja kwa sura nyingine. Naomba hii iwe siri yetu. Nitaanza kuonekana kuanzia kesho. Lali salama. Saskia, nimeangalia humo ndani, kila kitu changu kipo sawa. Kwa unaweza kuondoka. Asante kwa hii. Brother, usiniongeleshe wewe mchezi tena mpumbavu mkubwa. Msaliti mkubwa wewe. Ni kitu gani kilichokufanya uniache pale? Nimewekwa chini ya ulinzi usiku mzima kwa sababu yako. Ah, sasa wewe usisemwe wewe mchungaji ukasema mimi ni mlinzi. Kwa mimi mlinzi nilienda kutafuta chakula ili nile nipate nguvu nije kupambana. Hivi unajisikia wewe? Unajisikiliza vizuri? Ukiongea wewe mpumbavu wako unajisikiliza vizuri? Tulikubaliana. Tulikubaliana buda kwamba tunaenda wote. Tulifanya kazi kwa pamoja, tunachukua kwa pamoja na tunduka kwa pamoja. Kitu kile kilichokufanya unyanyue miguu yako hii, uniache pale. Kwa nini ulisema wewe mchungaji afu mimi ukaniita mlinzi? Eh? Kwa hiyo mimi niliondoka kwenda kula. Unajiona ulikuwa sahihi si ndio? Eh, mimi nimeenda. Usiniongeleshe. Usiniongeleshe kitu kisicho mpumbavu mkubwa wewe. Unaniongeleshaje hivyo? Chupa shati karo. Mtu maran. Kwa unajipaka kupandisha bastani ya kindi, sindiyo? Unafikiri nani anajua kuongea kindi? Nei. Nei baya. Nei. Kiawa. Nini? Eh. Na mama, madam, shikamo. Uko wapi? Tunakusanya zile nguo zako za ndani ulizotuagiza. Na mwenzako uko naye? Nipo naye. Acha nenda hiyo kazi. Sitaki tena. Njooni hapa nyumbani kwenu haraka sana. Kwa nini vipi? Mbona kama bado na haja ya mtulie? Nimewaita hapa haraka sana mje kwa sababu kama nilivyowaambia kwenye simu, nimeahirisha hili zoezi. Sitaki tena mniletee nguo za ndani. Nitatafuta mimi mwenyewe. Badala yake nahitaji pesa zangu shilingi milioni 1. Sijui umenielewa. Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa hata kuamini tu. Ikiwa Evelyn nilimkabidhi kwenye mikono yako miwili hiyo,
Na nikakukabidhi mtoto uondoke naye kama mke wako. Leo unaposema kwamba eti hayupo nyumbani kwako, unanishangaza. Na kama ilikuwa ni hivyo, mbona usije kusema? Na imepita muda sasa. Mama, ni kweli Evelyn nikabidhi, nikaondoka naye ndio. Lakini mama, hata huo usiku wenyewe nyumbani hakulala. Alitoroka. Mimi nilijua moja kwa moja anakuja nyumbani, ndio maana sikutaka hata kumfuatilia. Nikategemea wewe kwa sababu ni mama yetu. Wewe ndio mlezi wetu. Ungetuita nyumbani utushauri, utuulize shida ni nini. Lakini wewe mwenyewe vile vile umekaa kimya. Hasa mimi ningeelewa nini? Ndio maana nimeamua kuja mwenyewe ili nijue shida ni nini. Mungu wangu. Sasa atakuwa alienda wapi kama ni hivyo? Wa mtoto. Vipi? Mbona uangalie? Yaani ningekuwa gari nishakugonga na ushakufa. Kwa nini kwa shauri yako unamjafunisha alama za barabarani? Hebu usiniangalie hivyo. Nenda kanywa uji huko. Wenzao washafika zamani kwa ushakunywa uji wako polini huko na zubazuba. Mama, nisikilize bwana. Mimi naona kama unaniigizia hapa. Ni hivi. Evelyn ni nyumbani kwangu hayupo. Sasa kama nyumbani kwangu hayupo, maana yake yupo hapa. Mimi ninachokitaka ni hivi. Nige Evelyn niondoke naye. Sitaki maigizo kabisa yani. Nipe Evelyn niondoke naye au nirudishie mahari yangu, na sio milioni moja kama ndivyo ilipa mwanzo. Nataka milioni tano. Mimi nimemaliza mama. Sitaki kurudia tena hapo. Nige Evelyn niondoke naye, maana yake hana sema mpo anaweza kwenda tofauti na hapa nyumbani kama hayupo nyumbani kwangu. Nyosha maelezo. Yule ni mwanangu. Nilikukabidhi kwenye mikono yako. Nataka unikabidhi kwenye mikono yangu sasa hivi. Unikabidhi. Usije kafikiri mimi ni mjinga kama unavyofikiria. Na la sivyo nitakuonyesha. Wewe unataka tuonyeshane ubabe? Si ndio? Sasa subiri hapa nikuonyeshe. Unataka nitakupiga sasa hivi. Habari yako mwanafunzi. Hebu acha zao zako za kirejareja shani. Wewe ndio umeniharibia maisha yangu. Nikambaka nikamchukiza baba akaamua kunipeleka shule kama adhabu. Alafu nakuja unaongeongea tu hapa. Sasa wewe ni swala zuri sana kwenda shule. Ulikuwa nikaa kule mapolini unacheza tu matunguli. Elimu ndio kila kitu. Hebu achana na mimi. Twani nikwambie kilichonileta unilipe niondoke zangu. Unaona anachokiona mimi? Wewe unaona nini? Mwangalie vizuri huyo mama. Mama watu wanakuta majani naye. Ndio. Ndio wanakuta majani. Tulia sasa. Oya sikia. Nimekutana na mdogo wako Evelyn uso kwa uso. Na sasa hivi nina kitu ambacho kinaweza kukupeleka mpaka alipo. Cha msingi wewe sema una shilingi ngapi? Nitakupa 10,000. Ah, sitaki 10,000. Shani mbona unakuwa kama hujielewi? Unajua yule ndo mwenye siri yako na ndo kafara pekee lobaki hapa duniani kwa ajili ya kunyoshia mambo yako. Alafu nataka unipe 10,000. Wewe ukuweza. Basi sawa. Nitakupa 20,000. Hapo sawa. Huo ndo mchanga wa kisigino chake. Utakupeleka mpaka alipo.
kweli anaokota majani, lakini angalia ni kama ana sumaku mkononi. Wewe unavuta bangi? Umeanza kuvuta bangi? Siniige mimi, utapotea. Twende. Nini babu? Twende. Hebu kwanza, Eva, hebu njoo. Kaa chini hapa. Mwanangu, na mawazo. Unajua wewe ni kama binti yangu. Ulikuja hapa nikakupokea. Ukanililia shida zako. Nikakuhifadhi hapa nyumbani kwangu. Lakini kadri ninavyozidi kuangalia naona muda unakwenda na sijui hatima. Punde tu jana nimeota ndoto mbaya ambayo inayokuhusu wewe binti yangu. Napata tabu sana na wasa. Anko, haina haja wewe kuna wasiwasi. Mimi nina amani nikiwa hapa. Ngoja nikuandalie chakula. Karibu kijana. Asante. Nimekuita hapa nataka nijue jambo moja. Ni sio chini ya mara tatu nimekutana mimi na wewe. Unaniangalia sana. Mimi nimekuita hapa nikuulize, kwa nini huaga unaniangalia sana? Nakuangalia? Kivipi yani? Mimi mwenyewe sijui. Na ndio maana nimekuita hapa nikuulize. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huwa nakuangalia kwa sababu kuna tukio nilikuwa ukilifanya. Tena tukio ambalo sio la kawaida. Ulikuwa unakusanya majani kule bondeni. Ulinionaje?
na iliwezekana vipi ukaniona? Mimi sijui, lakini nilikuona tu. Wewe ni nani? Na unatoka wapi? Una miaka mingapi? 25. Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni. Miaka 25? Siamini. Jicho la tatu bado liko wazi? Siamini. Siamini. Dadako ana nguvu kuliko maelezo, kiasi kwamba hakuna mchawi wala mganga anamweza. Kuanzia sasa nitakutizama wewe. Wewe ni nani? Mimi ni mama Vero. Na unafanya nini hapa dirishani kwangu? Eh? Wacha upumbavu. Oh, babu umeona jicho hili? Mimi nimepigana na watu 35 juzi tu hapo, nimepigana na watu 35, ushanielewa? Wewe fanya yote lukaruka tu mdani, lakini miambi yangu ni nguvu. Wewe ni nani? Na unafanya nini hapa dirishani kwangu? Eh? Kuna mtu wangu umemficha huko ndani. Ndiye ninayemhitaji. Huko ndani hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Mimi ndiye ninaishi huko ndani. Wewe unafanya nini hapa? Unaishi peke yako. Nimeangalia huyu mtu, inaonekana kwa sasa hayupo, lakini macho yangu kuanzia sasa nitakutizama wewe. Mikwara ya mbuzi hiyo. Huh? Watoto wadogo mmekuwa wanga siku hizi. Unanifahamu? Unakimbizwa na nani? Ni dada yangu. Nisi nataka kuniua. Unamaanisha Shani, sio? Mjuaje? Sasa mama Velo, wewe unanichanganya. Mimi nakujua wewe, mimi simjui Shani. Na wewe ndio ulionishawishi niingie katika hiki chama. Samahani, tusikoseane, tutavunjiana heshima na tutapelekana pabaya. Nachotaka mimi hela yangu. Ha, dada, ndo tumefikia huko. Yaani tutaenda sehemu yoyote. Ha?
Tunaenda sehemu yoyote, ninachotaka mimi hela yangu. Basi sawa, nitalifuatilia. Sikiliza Mavela. Naona nifatafuta muda wote. Unahisi kama mimi nahitaji vile visenti vyenu au nimetumia vile pesa vyenu? Mimi sina ziki ndogo ndogo. Pesa yenu ninayo ila sina muda wa kuletea hizo hela. Niko busy sana sasa hivi. Hivi Shani, unajisikia unavyoongea wewe? Eti niko busy. Ubizi wako unahusiana nini na hela zetu? Kwa hiyo na hela zetu zipo busy. Siwezi kuchukua tu hela nikawapa kiwe na tukae chini tupigane mahesabu ndio nakabidhi pesa zenu. Hiyo hela umetuzungusha sana. Tungekuwa tumeshagana tangia wiki zilizopita huko. Mimi mpaka mume wangu anashangaza ananifuata pale ndani unajazana. Sasa nisikilize. Ninaita wana kikundi. Tunafika ndani, tunachukua kile kitu ambacho cha samani, kiatu tabiba tenda nacho nyumbani. Sio umenielewa hapo Shani? Nahisi unawatafutia wenzio wana kikundi matatizo. Sio unanielewa? Alafu wewe unajikuta ndio msemaji mkubwa sana kwenye kile kikundi. Yaani kama zile hela labda ulitoa wewe peke yako. Maana una mapana 60 unakuja kwa ngumu kwa kujiamini. Na uwezo wewe siku ya leo usimalize. Unajua hicho kitu? Nisimalize kivipi? Nikitima mate chini, sijui kama kwako utafika. Sinyogopeshe bwana wewe Mungu paka nisimeze siku yangu. Tameza siku yangu vizuri tu. Ah. Sinyogopeshe bwana. Hey. Ukifika kwako, labda mimi social. Mimi siwezi kukusaidia chochote. Dadako ana nguvu kuliko maelezo. Kiasi kwamba hakuna mchawi wala mganga anamweza. Ila kuna kijana mmoja tu ndio anaweza kumdhibiti dadako. Unasema kijana mmoja? Unamaanisha nini? Evelyn, najua kwa sasa huwezi kunielewa. Ila tambua tu hivi. Kuna kijana mmoja tu ambaye ndo anataka kusaidia maisha yako. Na kuomba, muda hautoshi kuelezea. Naomba mtafute huyo kijana. Huyo ndo aliyoshikilia maisha yako kwa sasa. Na huyo ndo msaada wako. Sijakuelewa bado. Mamona, huyu ndo atakaye okoa maisha yako. Oa, wacha upumbavu. Yaani umefanya yote lakini mimi niambi nikuta hapa. Yaani umefanya yote lukaruka tu mdali lakini niambi yangu niikute. Uta upumbavu hapa, mchawi gani unaonga mchawi? Toa makoti yako meusi hapa. Wa mpumbavu nani jamaa? Si udogo mpumbavu? Nani? Huyu. Eti mchawi. Mchawi gani unaonga mchawi? Oya kamkubwa hapa unataka kuniambia kaingia mchawi ndani hapa? Oya serious. Oya hapa mimi nafunga milango, atoki mtu. No way out. Au sio? Sasa sikiliza kamkubwa. Unajua nini mazingira unakuvukaga, nilikwambiaga mgongo wangu umeteguka, si ndio? Kipala mimi alinipiga shuti pa mpaka kwenye mti. Unajua? Oh, mimi sila zangu nataka nizimalizie kwa huyu. Huyu mchawi aliingia humu kayakanyaga. Ah, nini babu unaongea sana wewe? Oh, babu umeona jicho hili? Mimi nimepigana na watu 35 juzi tu hapo, nimepigana na watu 35, ushanielewa? Mimi mtu mmoja nisumbui kichwa kamkubwa. Unanichukulia poa au sio? Siangalie sura ba mdogo, mimi nina roho ya kipilato, yani roho za ajabu ajabu. Samani. Mama nikuulize. Kwani wewe nani? Maana unaonesha kunifahamu mimi na familia yangu kiundani zaidi. Evelyn. Mimi ni Mavero. Mavero? Mavero mbona alishafariki? Na tulisha mzika. Wiki sasa imepita. Afu. Kuachana na hayo. Mavero hakuna sura wala umbo kama lako. Wewe utakuwa Mavero yupi?
Ndugu wangu, ni vigumu sana kuelezea kifo changu na kurudi kwangu duniani baada ya kuzikwa. Labda tu nikuelezee kwa uchache. Nakumbuka mara ya mwisho. Evelyn, inawezekana dada yako ameshaingia tayari. Naomba tuondoke haraka iwezekanavyo. Naomba shika mikono, shika mikono. Kwa hiyo unaweza kutaka kumuona. Babu, mimi nikimuona na mkatakata mikono, miguu na chepa chepa, yani mimi siogopi kitu. Umesikia kama mkubwa? Naishi naye cha kwa haraka. Wewe mimi nionyeshe mtu wangu naondoke naye hapa. Haya, sogea hapa. Au sio? Uyu. Nini sasa? Tayo ndoka hapa. Acha niambi yangu ndoka. Unatakiwa uondoke haraka sana eneo hili ili usije ukaisiwa kwa hili tukio ambalo unaenda kumfanyia huyu binti. Dada! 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 Hatukonei tena duniani. Na maana amefariki. Yeah. Pole sana. Kwa sasa mimi maisha yangu ni magumu sana. Unaweza kujiuza siku hizi, si ndio? Kusema kweli mimi sijui. Nakupenda Jane. Uwe ni MKEWAMTU, mke wa mtu. Sijui na Jane una uwezo gani kusema kwamba unaweza kuchanganya watu wawili kwa wakati mmoja. Kama sio kutafuta kunifuka kizazi. Au sio? Uyu. Nini sasa? Tayo ndoka hapa. Acha niambi yangu ndoka. Vipi tena? Mbona uko mlao kiasi cha usiku? Brother, mimi sijielewi. Je? Unapakumbuka pale sokoni pale tunaponunua mishikaki ya 200 200? Yule jamaa anauza mishikaki bila kuvaa nguo. Haki ya Mungu, kwa macho yangu nimemuona. Yule jamaa anauza mishikaki hajavaa nguo. Yuko uchi wa mnyama. Yuko uchi wa mnyama? Hey. Eti nani hata habari? Eti ndo kwanza anaendelea. Mishikaki 200, mishikaki 200. Afuti uko uchi wa mnyama. Wewe unaweza unataka kumuona. Babu, mimi nikimuona na mkatakata mikono, miguu na chepa chepa, yani mimi siogopi kitu. Umesikia kama mkubwa? Naishi naye cha kwa haraka. Wewe mimi nionyeshe mtu wangu naondoke naye hapa. Haya, sogea hapa. Au sio? Tatizo lako limeisha, utaweza kumuona tena. Usiku mwema. Brother. Wewe umezajezaje kuwaona hawa? Alafu mbona siku hizi sikuelewi ndugu yangu? Kusema kweli mimi sielewi. Kwa sababu tangia mwanzo nilikuwa naweza kuona vitu ambavyo nyewe binadamu wa kawaida hamwezi kuviona. Ndio maana nilimuona hata Evelyn. Na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini sasa hivi hiyo hali imezidi. Hasa baada ya kukutana na mama akaniambia sijui jicho langu liko wazi. Brother, jicho lako liko wazi? Acha kuwaza upumbavu, mimi niko serious. Kwa hiyo hata sielewi itakuwaje, kwa sababu naviona tu. Na bahati nzuri haviwezi kunidhuru, kwa hiyo sina wasiwasi na hiyo. Ah, mimi sitaki nivione bwana, mimi sitaki kabisa, sitaki.
Wewe kwa siwezi kuviona. Na huyu muuza mishikaki nimemwona kwa sababu ya kile chukua nimekufanyia mchana. Uliweze kumuona yule dogo mchana alikuwa ameingia undani. Lakini kwa sasa utaona tena. Kwa unaweza ukalala tu. Usiku mwema. Basi tulale wote. Tulale wote na nani nini? Eh? Wa, wacha. Ina maana unaniona? Inawezekanaje? Au ni mwenzetu? Nisikize Kipara. Usimhusishe na mambo yako ya uchawi. Mimi sio mshirikina. Sijawahi kuwa mshirikina na sitokuja kuwa mshirikina. Ile unachotakiwa ujue kwamba hii security top hazipiti njia. Na ukija bila gari na gawa stani kwa hidati. Ina gawa kipigo. Hivyo basi. Iwe mwanzo na mwisho kuingia undani. Ondoka. Eh? Inawezekanaje? Wewe, mtoto mdogo usiojali kiganja changu, unawezaje kuniona wewe? Ikiwa mimi ndio gwiji shana najulikana kila sehemu. Ondoka chali. Gia zingine si ndio? Hizo shani. Nafikiri umesahau nilichokuambia kwamba ile security top. Hivyo basi, huwezi kupotea mbele yangu. Leo utaondoka kwa miguu. Wewe kaka. Milango imefungwa. Ha? Milango imefunga si? Eh. Hey. Kwa nini wako kufungaje milango usiku? Kama ufungi sisi watu tunafunga. Na sana sana watu pindi kuisumbua milango yetu kuifungua fungua hasa mida ya usiku. Kwa sababu na yenyewe inahitaji kupumzika. Hivyo basi. Utalala hapa sakafuni. Ukipapazuka tutakufungulia. Usiku mwema. Evelyn. Kuna kitu hicho sounda ni kwangu nikufuatia haraka. Ndiyo, kipo. Kipi hicho? Madam,
mama yangu, naomba nikulipe taratibu taratibu hela yako mpaka itapoisha. Kwa sababu vile unavyoniona mimi, umeona mimi ni sawa na mwanao kabisa. Yaani mimi nina shida tupu mama yangu. Hapa yenyewe jana sijala, mimi sina baba wala mama. Hayo yote umeulizwa na nani? Na sicho kilichonileta mimi sasa hivi hapa. Na kilichonileta ni kitu kimoja tu. Kuna mambo nataka kufahamu kuhusu ndugu yako. Ndugu yangu? Ndugu yangu yupi tena? Unajizima data si ndio? Nataka unipe ushirikiano wa kutosha. Kuna kitu chako ninacho. Nguo yako ya ndani. Na kupitia hiyo nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Sana sana kuvua wanaume wako. Yaani kumfanya mjomba asiinuke tena. Sasa basi, nataka uniambie chanzo cha uwezo alionao ndugu yako. Hebu niache basi. Umeanza kujiuza siku hizi, si ndio? Nakuuliza wewe unajiuza? Au unafikiri labda sijui? Najua kwamba uliniacha mimi ukaolewa kwa tamaa ya pesa. Najua yote. Afsa hivi sasa unataka kuja tu unataka kuniambia sijui unataka kuniambia vitu gani hapa? Hasa kama ulifanya hayo. Kama uliamua kuondoka kaniacha mimi ili uolewe na wenye pesa, unafuata nini hapa kwangu? Mimi maskini sina pesa. Najua kila kitu. Sasa hivi unapokuja hapa tu unaanza unategemea nini? Nakupenda Adeli. Nisikize kwa makini dadangu. Uwe ni MKEWAMTU, mke wa mtu. Mke wa mtu Evelyn. Sijui na jina una uwezo gani kusema kwamba unaweza kuchanganya watu wawili kwa wakati mmoja. Kama sio kutafuta kuniofuka kizazi. Madam, kusema kweli mimi sijui. Ila anachojua mimi tu kwamba yeye ana kipaji. Kipaji cha kuona vitu sana sana vya ajabu ambavyo sisi watu wa kawaida tuwezi kuviona. Na udhaifu wake ni nini sasa? Sijakuelewa. Ujielewa nini sasa? Udhaifu wake ni kitu ambacho yeye akikiona huwa anachanganyikiwa. Kama mwingine akiona pombe huwa anachanganyikiwa, akiona sigara akili inamruka mpaka ipate, mwingine akiona pesa ndo kabisa. Yeye ni kitu gani ambacho akikiona huwa anachanganyikiwa? Ni wanawake. Au unafikiri labda mimi ni kama wapumbavu wengine wajinga, wajinga ambao unafikiri kama naweza katembea na mke wa mtu? Unafikiri mimi niko hivyo? Mimi sina hizo tamaa za kishetani, za kipumbavu, za kijinga. Mimi na common. Najielewa. Hivyo basi. Tiatuka. Ondoka nyumbani kwangu Evelyn. Tafadhali Evelyn. Naomba usinitolee macho yako kwanza hata yavutie. Usinitolee macho yako kabisa. Nisikize kwa makini Evelyn. Naenda kuhesabu moja mpaka tatu. Uwe umeondoka hapa. Moja. Mbili. Mbili na nusu Evelyn. Tatu. Wewe. Wajua sijawahi kukupiga, si ndio? Na nikikupiga nitakupiga vibaya mno. Nafumba macho. Nikija kufumbua Evelyn. Nisikute hapa. Nisikute Evelyn. Nafumba macho. Bwana. Hawa rositekeni. Sitekeni. Acha sasa. Ah, Evelyn. Unisekenya. Niondoke. Nikikwambia ondoko utanifanyaje? Nakutekenya. Nikikwambia ubaki? Tuenda ndani. Niache basi. Wewe utanitekenya, unanitegeshea unitekenye. Kweli sikutekenya, tuenda. Kweli? Safi sana. Kutokana umenipa siri hii, umejishindia zawadi. Zawadi ya shilingi 100,000.
Hivyo basi, kuanzia sasa hivi na kudai shilingi 900,000 na sio milioni moja tena. Na nataka uwe chawa wangu. Na wewe unanipa siri zote za ndugu yako. Na ninakuahidi baada ya ushindi wangu sitokuacha hivi hivi. Nitakupa zawadi kubwa ambayo itabadilisha maisha yako. Dada! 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 Kuna nini tena? Waida! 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 Hebu njoo mara moja bwana. Waida, fanya haraka basi. Umesema wewe huyu ni nani yako? Mimi ni mdogo wake kabisa. Okay, hauwezi ukanitia ndugu yako au una ndugu yako mkubwa labda mama au baba? Basi wako mbali sana. Mimi niko naye karibu sana. Labda ni mwanae yuko shule kwa sasa hivi. Sasa tumempokea dada yako lakini hakuwa katika hali nzuri. Na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kupambania maisha yake lakini imeshindikana. Kwa maana hiyo napenda kusema kwamba dada yako amefariki dunia. Pole sana. Mkaze. Sisi tunatibu lakini Mungu ndiye anayepona. Pole sana. Umesema macho yangu yanavutia, ni kweli? Macho yako yanavutia. Sema, wakati huo nilikuwa na hasira, labda ndio maana nimeongea hivyo. Sawa, mimi ngoja nikwambie. Ni kweli niliolewa, ila kwa shinikizo la shangazi yangu. Hata kwenye ndoa kwenye sijakaa. Nakumbuka ilikuwa usiku, wakati naelekea kwa mwanaume. Kikweli niliwadanganya. Niliwaambia bana na haja wakaniruhusu. Nilivyoshuka nilitoweka hakuniona tena. Umesema kwamba ilikuwa ni usiku na ukatoroka. Ulienda wapi? Nakumbuka nilitembea sana sana usiku ule, lakini bahati nzuri kuna nyumba niliona. Nikagonga, akatoka mbaba. Nilimueleza shida zangu zote kwamba sina pa kuishi. Alinipokea, nikaanza kuishi naye mpaka nilipogundua kwamba dada yangu bado ananifuatilia. Wewe ni nani na unafanya nini hapa dirishani kwangu eh? Kuna mtu wangu umemficha huko ndani, ndiye ninayemhitaji. Umesema dada yako, unamaanisha Madam Shani? Ndiyo. Na ndio maana niko hapa, kwa sababu maisha yangu yako hatarini kwa mara nyingine tena. Wasikia, mimi nilikuja tu mara moja hapa nichukue kitu na niondoke. Kwa hiyo nafikiri ukae ndani usitoke nje mtu yote asiweze kuona. Ikiwezekana nenda chumbani ukalale kabisa mpaka nitakaporudi, sawa? Sawa. Nakuja mara moja.
Madam, umefika? Ndio nimefika. Una uhakika uchoniambia kwamba ametoka? Eh, kwa maana ule mwendo alikuwa anatembea kama anakimbizwa, anaonekana anaenda mbali kidogo. Na una uhakika hajakuona kama uko maeneo haya? Ndio madam, kwa sababu nilijificha huko nyuma huko. Safi sana. Unatakiwa uondoke haraka sana eneo hili ili usije ukaisiwa kwa hili tukio ambalo unaenda kumfanyia huyu binti. Sijui unanielewa? Evelyn, nimekuja kwa ajili yako. Nini tena? Hapa ndio mwanamke alimuulizia anaitwa Shani ndio hapo. Na geti waga inakuwepo hapa. Na shangaa silioni. Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Mana una mapana stini unakuja kwa ngumi kwa kujiamini. Na uwezo wewe siku ya leo usimalize. Unajua hicho kitu? Why between my speech you pass around? Hajakuelewa. Inaonekana nyinyi Kiingereza hamjui. Nice to meet you. Sit down. Safi sana. Unatakiwa uondoke haraka sana eneo hili ili usije ukaisiwa kwa hili tukio ambalo unaenda kumfanyia huyu binti. Sijui unanielewa? Evelyn, nimekuja kwa ajili yako. Nini? Dada. Hebu kaa chini hapo. Yuko wapi? Amekuja? Nimeota ndoto mbaya. Dada yangu anataka kuniua. Yaani nimetoka hapa hata dakika moja haijaisha. Ushaanza kupiga piga kelele huko ndani eti ndoto. Kwa nini uko hivyo wewe? Naomba unisaidie. Nimeambiwa ndo mtu pekee anaweza kumdhibi dada yangu. Naomba unisaidie. Na wewe ikakuingia kilini hiyo. Yule unakutana na mtu anakudanganya kwamba mimi naweza kukusaidia wewe. Naomba unisaidie. Nani kakwambia? Ni mama mmoja hivi huko. Badilisha nguo twende. Hey student. The owner of the Shani Kipara. Asijakuelewa. Kumbe nyinyi hamjui Kiingereza eh? Acha niongee lugha ambayo mnaifahamu. Nilikuwa naulizia anapokaa mama mmoja hivi. Anavaga manguo meusi, ananyoaga kipara. Uso wake kama unaendea mwishoni. Hatumjui. Oh. Okay. Nice to meet you. Thank you. Sit down.
Ina maana huyu ndo akakwambia? Hivi mwanamke mgeni, unataka nini kutoka kwangu? Kwa nini unataka kupatia maisha yangu? Ina maana wewe umetoka huko ulikotoka, sijui wapi wapi, kuja kukufuatia maisha yangu, si ndio? Nisikize kwa makini. Mimi siendekeze ushirikina kama wewe. Na mimi sio mshirikina. Kwa hiyo usikae unajishibindua, unajisambasua hapo na mdanganya mtoto watu kama mimi naweza kumsaidia. Mimi siwezi kumsaidia chochote huyu. Sina uwezo kumsaidia chochote huyu. Lakini mbona mwanzo uliweza kunisaidia? Unawashwa eh? Unawashwa? Una kelele. Why between my speech you pass around? Huh? I hate you. Oh, anakuaje? Oh, afresh kama kaa. Kududu ni mwingi. Niambie ndugu yangu. Unyama. Oya. Kuna bi mkubwa fulani hivi namuulizia. Anaitwa Shani. Shani? Nimesikia kamia mitaa hii. Anaitwa Shani. Yani ukoje ujue? Ananyoa upala hivi. Shanielewa mzee wa kazi. Alafu anapenda kuvaa nguo nyeusi hivi, fulani kama baibui. Nishamjua ndugu yangu. Unamsoma au sio? Nishamsoma ndugu yangu. Sasa anaishi wapi yule? Kamia tu hapo mbele hapo. Kamia hapo mbele tena juzi tu. Juzi au sio? Juzi kamia tu hapo mbele, juzi tu. Wa baridi mwanangu, nilikuwa na biashara naye, sasa yule bi mkubwa yule. Si unaweza ukanipeleka hivi. Ila si fresh tu, hamna fresh. Unyama mwanangu. Kama unyama tondoke fresh. Hamna tatizo. Baridi kama unyama tondoke. Baridi mwanangu hapo tu mwanangu. Hapo. Na wewe nisikize kwa makini wewe mwanamke. Nataka kuanzia sasa hivi. Kuanzia muda huo. Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Najichanganye sasa, endelea. Itakuonyesha. Vipi msiwa kazi? Oye, hapa ndo kwa mwanamke alimuulizia anaitwa Shani ndo hapo. Na geti waga inakuwepo hapa. Na shangaa silioni. Acha mapepe wewe ba mdogo, vipi? Mapepe? Akia Mungu na mtume anavyokuambia geti waga inakaga hapa. Na nimepita dakika tano zilizopita nimeliona geti hapa. Na shangaa silioni. Oye. Mimi naondoka mwanangu. Sasa unaenda wapi mzee wa kazi? Wewe kama unaona kunipeleka sehemu hakuna mazingatio au sio? Oya, zingatia kitu cha jelo sasa. Jelo sio shida, sehemu ndio hii, sema mimi ninachokifanya na uhakika nacho. Sawa? Uwasikia mwanangu. Kwanza mimi na matatizo yangu. Nyumbani sister yangu kafariki toka yani wiki ishapita sasa hivi. Kwa mimi pale ndo mwenyeji. Waga mimi ndo nawapokea wageni pale. Sikiliza mwanangu, mimi naondoka zangu. Ila ukweli ndio huo mwanangu, hapo ndo mtaani kwake. Yenu kinunua na kufoka hata upendeze.
Naweza kaniacha hivi. Sababu sisi katika mudi ya kucheka na kuchekeshwa. Na mambo yangu ambayo nafikiria mimi hapa. Kwa niache. Haina haja ya kuanza. Majibu ya maswali unayouliza yapo kwa yule mama. Nafikiria leo utafuta muda ukamwone. Na tuna nani? Sasa kwambie hivi. Mimi siwezi kula na wewe mpaka tuoane. Nisikilize Adeli. Yote nilikuwa naongea nilikuwa namaanisha. Mimi ndo mama Vero. Niliofariki na kuzikwa wiki moja iliyopita. Umesema ulifariki wiki moja iliyopita. Ukazikwa. Ukafufuka na leo uko hapa. Mhm. Ah, endelea. Naonekana hii movie yako ni nzuri. Nisikilize. Hii sio filamu. Na wala mimi sio mwandishi wa filamu. Na wala sijawahi kuigiza maishani mwangu. Iko hivi. Tulikuwa na kikundi chetu ambacho ni kikoba. Na mimi nikiwa kama katibu. Ilitokea sintofahamu baada ya mwenyekiti wetu ambaye pia alikuwa ndo mweka hazina wetu kutoonekana kwa wiki kadhaa. Sasa mama Velo, wewe unanichanganya. Mimi nakujua wewe, mimi simjui Shani. Na wewe ndio ulionishawishi niingie katika hiki chama. Samahani, tusikoseane, tutavunjiana heshima na tutapelekana pabaya. Nachotaka mimi hela yangu. Ha, dada ndo tumefikia huko. Yaani tutaenda sehemu yoyote. Tunaenda sehemu yoyote, nachotaka mimi hela yangu. Basi sawa, nitafuatilia. Ndipo mimi kama katibu, kwa shinikizo la wanakikundi, nikachukua dhamana ya kumtafuta mwenyekiti popote pale alipo. Ili kurudisha hela zetu. Kile mama Vero. Naona unifatafuta muda wote. Unahisi kama mimi nahitaji vile senti vyenu au nimetumia vile pesa vyenu? Mimi sina ziki ndogo ndogo. Pesa yenu ninayo ila sina muda wa kuletea hizo hela. Niko busy sana sasa hivi. Hivi Shani, unajisikia unavyoongea wewe? Eti niko busy. Ubizi wako unahusiana nini na hela zetu? Kwa hiyo na hela zetu nazo zipo busy. Siwezi kuchukua tu hela nikawapa kile na wale tukae chini tujene mahesabu ndio nakabidhi pesa zenu. Hiyo wewe utuzungusha sana. Tungao tumeshagana tangia wiki zilizopita huko. Mimi mpaka mume wangu anashangaa ananifuata pale ndani unajazana. Sasa nisikilize. Ninaita wana kikundi. Tunafika ndani, tunachua kile kitu ambacho samani, kiasi tabiba tenda nacho nyumbani. Sio umenielewa hapo Shani? Nahisi unatafutia wenzio wana kikundi matatizo. Sio nielewa. Alafu wewe unajikuta ndio msemaji mkubwa sana kwenye kile kikundi. Yaani kama zile hela wale ulitoa wewe peke yako. Maana una mapana 60 unakuja kwangu kwa kujiamini. Na uwezo wewe siku ya leo usimalize. Unajua hicho kitu? Nisimaliza kivipi? Nikitema mate chini, sijui kama kwako utafika. Siniogopeshe bwana, wewe Mungu paka nisimaliza siku yangu. Tamaliza siku yangu vizuri tu. Ah. Siniogopeshe bwana. Hey. Ukifika kwako, labda mimi sio shani. Nilifikiri ni vitisho tu. Lakini kumbe alikuwa serious. Sikujua kilichoendelea hadi baada ya masaa kadhaa kupita ndio nikaja kushtuka kwamba nimeshakufa tayari.
Nyie ndugu zake na Naomi? Ndio sisi. Naomi John. Wewe nani yake? Mimi ndio baba. Na wewe? Mimi ndio. Okay, sawa. Naomba unifuate. Umesema wewe huyu ni nani yako? Mimi ni mdogo wake kabisa. Okay, hauwezi kunitia ndugu yako au una ndugu yako mkubwa labda mama au baba? Basi wako mbali sana. Mimi ndo niko naye karibu sana. Labda ni mwanae yuko shule kwa sasa hivi. Ah, okay. Sasa tumempokea dada yako lakini hakuwa katika hali nzuri na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kupambania maisha yake lakini imeshindikana. Kwa maana hiyo napenda kusema kwamba dada yako amefariki dunia. Pole sana. Panzi bagumile upubazifanelele tina jobavili mazigunye ya jabuna siya tanda. Labda nikuulize. Ilikuwa kuja mpaka ukarudi tena duniani? Hata sielewi ilikuweje. Nashangaa baada ya kurudi duniani kwa mwili huu nina nguvu na uwezo kuliko binadamu wa kawaida. Yuko wapi? Yuko kwenye manosha vyombo. Unahakika ndugu yako ametoka ameenda mbali? Yeah, naisha ameenda mbali kwa sababu hata uvaaji wake ni mtu ambaye haendi hapo karibu. Na hujui kama uko hapa nyumbani wakati anaondoka? Hapana. Hakujua kama nipo kabisa. Safi sana. Unatakiwa uondoke eneo hili haraka sana ili usije ukahusishwa na tukio ambalo unaenda kumfanyia Evelyn. Sijui umenielewa. Habari yako mdogo wangu kipenzi. Hongera sana kwa rekodi uliyovunja ya kufa na kufufuka. Nice umeweka historia. Umesahau kwamba sikio alizidi kichwa. Sasa nisikize nikwambie. Leo nikikuua hutorudi tena. Na nadhani ndio siku yako ya mwisho. Au labda umbea umbea kufuatia maisha ya watu ndo kazi yako. Na ndio kilichokutoa huko ulikotoka na ukaja huko. Si ndio?
Sasa subiri pikipiki ipite nikuonyeshe. Sawa. Ndugu wangu. Ni vigumu sana kuamini. Ni ngumu sana kuamini. Na nikuelezea kwa sawa, ni ngumu sana kuelezea kuhusu kifo na kumwamini kwangu baada ya kuzikwa. Yes, poa. Poa, moja ni ngumu sana kuelezea kuhusu kifo changu na kurudi kwangu duniani baada ya kuzikwa. Poa, moja, mbili, tatu, action. Sauti kakaa kichwani. Kwa baada ya kukaa kichwani kaona amna haja tena kuendelea kutembea na Biblia kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Madam ni mchana, si ndio hivyo? Usiku waje. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Madam ni mchana, usiku waje asipoweza mtu kuifanya kazi. Yohana 9 mstari wa 4 huo. Yohana 9 mstari wa 4. Kwa hiyo Apo, situko fresh. Tumpashat karo. Mujimaran. Oh, umeua.